mkono wa Mungu umenibeba. Asante sana, karibuni hapa IFC Voi Royal Priesthood Family hapa Kariakoo, opposite na Usen Garage. Ukifika Desert Rose, basi utaweza kushika mkono wako wa kushoto kama unatokea town, na kama unatokea Caltex, basi utachukua mkono wako wa kulia, itakuelekeza mpaka jengo kubwa lenye mabati ya blue. Karibu sana katika ibada zetu za Jumapili, ambapo ibada tunakuwa na ibada ya watoto wa kiwango cha youths ama vijana, ambaye inaanza saa 2 usubuhi na itaenda mpaka pale saa 3:30. Kufikia saa 3:30, viti vitakuwa vinafanywa sanitization, alafu kuingia ibada kubwa sasa ambaye itaingia saa 4 na kuendelea. Wakati ibada hiyo kubwa itakuwa inaendelea, teenagers watakuwa pia kwa klasi yao kando. Na kumbuka kubeba barakoa, kumbuka kuivaa pia, maana ni jambo lingine kuibeba na ni jambo lingine kuivaa. Karibu sana katika Voi Royal Priesthood Kariakoo Family.